tumetoka kazini, jengo letu hilo hapo. Tumeruhusiwa tuondoke kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya leo. Kwa Asunta na Lea wameondoka mapema. Na nataka niungane nao muda sio mrefu. Tujue nini wametu rekodia leo kwa ajili ya kujuza nyie watazamaji wetu nini kinacho endelea siku ya leo. Kwa kweli kwa leo ni baridi sana na hicho kimbunga ambacho kimekuwa upande wa kaskazini mashariki mwa wanasema pwani ya mashariki ya Marekani hasa kwa upande wa New York ni kikubwa. Na sasa hivi sasa tunaondoka kwenda nyumbani kwa sababu tumeruhusiwa kuondoka mapema kwa kuwa Umoja wa Mataifa unasema kwamba hali inazidi kuwa mbaya na theluji inamwagika kuliko kawaida. Na sasa hivi inachofanyika unaona magari yanasukuma Roosevelt. So sasa hivi hata uwezi kuona majengo yote upande kule ni Long Island. Kwa hiyo baridi ni kali. Baridi si sana, sima tu barafu na upepo. Theluji na upepo ndio hasa unatufia shida. Na ndio wasiwasi wetu kwa sababu tunapoelekea sasa tunaelekea kwenda nyumbani. Na leo tutakuelekeza huko mbele zetu kwa sababu tunapita kuona hali iko namna gani. Lakini wapi kwa sababu kile moja kwa sababu wako tena sisi ya kuja. Kwa sababu wao wamefanyia kazi kutoka nyumbani lakini lazima sisi kwa pande wa leo tumekuja. Tunakujuza zaidi Asunta. Haya ni magari maalum kwa ajili ya kutoa snow barabarani. Yanafanya kazi masaa 24. Kutokana na kumwagika kwa theluji hii, nini kinafanyika? Kinachofanyika ni kwamba watu wanaomiliki majengo lakini vile vile jiji la New York wanatembeza magari yanakuwa yanamwaga chumvi ili kuyeyusha theluji, lakini vile vile watumishi mbalimbali kama ambavyo unaona hapo wanakuwa wanapitisha hivyo vimashine vya kusafisha theluji ili watu waweze kupita, kwa sababu theluji kwa kweli ni nyingi, ni nzito kiasi kwamba hata magari yenyewe hayafiki vituoni mwisho, yanasimama katikati ya barabara ili watu waweze kushuka kwa sababu yanaogopa yakienda pembeni zaidi yanaweza yakakwama. Kama mwa basi na tele mwa basi mfungo chuma mwalimu ya siku basi kutoka kwa kwanza basi ni mtaiki tusiweze kuteleza maana yake yani kuna teleza sana hata sisi wenyewe tunafanya mazoezi tembea.